Na tutu suni tuilo zile. Na Lasalo ni na mota visia di mede yonde ato ime asisye na esanda la ila siye husi yonde. Abete nda la isuwe ye kisye nye kingo ambeto suni tu thame ni watu ingo ni akelele kanate memiti. Hai, nye wika la mundu utenda wia hii. Ano kabokyo kuna wea mwao. Na tutu suni kotoa vijato umbetu kisye. Tina nena na hii. Boe Lasalo. Lasalo. Ukani enda wa bondambia mawa. Ambua mama, hindi mungu hindi koko kiti ufika mnindo. Habi njuu te tinga ya mbuna uya isi. Kwa nengi kikwa ya teki uchuba. Teki uchuba na mbe iwa. Ngaya kembikie, ngayi sebyo. Na kui ya teni Lasalo. Muda. Kiguki the kid look warm, quite going to look down quasi as it will look. On a look, we say, and I'm going to meet our looker. Nice look warm. 20 to 25 degrees Celsius. Yeah. You can one gig. You can look at the temperature, you knew, you were going to my yas, Tessie. Well, you need to keep you back waker. You need an old guamata. Quite right, a catalog, and by a tuba, I will know noise here. I'm by the catalog, catalog, amata. Kisipanya kama mungu aka utu wa nea. Stasi. Kwa. Mbona nyonake na matameso. Matasu ni expired. Iti wabe uosia. Kiki uta. Tume ya ki uosia. No hidata ki ulu kuo. Ti uosia matawe itena. Na huye duwe kange. Na dukete matawa ndumene ke itaku. Me umpalo. Na huye duwe kange. Kange kaa chau. Matasu ma kuita menda menda na. Maluma aku and then I will do not want to get a fellow quenda. Hey, Lasalo! Chukulika kue. Now I mean, no, the union, the lies you were to the true company, I can learn the lies week is in the king boy can and mombe. Beg you, do well. Hello, Kuwen. Beg you, do and do we were. How would you? Do you to book his amabin the good name of your soup? One an iliata. Na nienda ono ogo nzisi mao ndabi mao kana methoni ni dalile. Pe methoni ni nenda ikutwe ni musuba ilo na ikuna ke DC cha uko ndabi ne biambi ape na sindu sina mao. Ye la umona. Ano wakamba mkoni azima koka. Koko nzisi mao we. Anye di ni. Kwa isi ya methoni ila ina ibu ni nade langile. Isi ndi bende. Iba na mao ma imbeta. Kuhi kubwa kwa. Pokila njia hiki maini yeu. Hei, eka na amu, eka ni ngu kunyethi ya braio. Yo, ngu ni hao, jethi ya zawa nini ya. Andete mundu wa mani kiwa kuu na pedi kiwa kuu. No. Hei, nye, ni confused, so confused. Hei.